Wakati Iran ikipambana katika mazungumzo iondolewe vikwazo vya kiuchumi, Marekani imeweka vikwazo vingine vipya kabla ya duru ya mazungumzo kuanza siku ya leo ya Alhamisi. Kabla ya kuanza kwa duru ya tatu ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran, Washington imetangaza Tehran vikwazo vipya vinavyolenga zaidi watu 30, taasisi na meli kwa madai ya kuhusika katika biashara haramu ya mafuta ya Iran, pamoja na utengenezaji wa makombora ya masafa marefu na silaha za kisasa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Fedha ya Marekani, hatua hiyo ni sehemu ya mkakati wa shinikizo la juu zaidi dhidi ya Iran na inalenga kudhoofisha vyanzo vya mapato na uwezo wa kijeshi wa taifa hilo. Vikwazo hivyo vinawalenga hasa wamiliki na waendeshaji wa meli zinazodaiwa kusafirisha mafuta ghafi ya Iran na bidhaa za petroli kwenda masoko ya kimataifa kinyume na masharti ya kimataifa. Aidha, wizara hiyo imesema baadhi ya vikwazo vinahusu taasisi zinazofanya kazi kwa niaba ya Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC, Wizara ya Ulinzi ya Iran pamoja na kikosi cha msaada wa vikosi vya silaha. Taasisi hizo zinadaiwa kuhusika katika usambazaji wa malighafi ya mitambo nyeti inayotumika kurejesha na kuimarisha uwezo wa Iran wa kutengeneza makombora ya masafa marefu, silaha za kisasa na zaidi ndege zisizokuwa na rubani kwa maana ya drone. Katika taarifa yake, waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent aliyewataja raia wanne wa Iran, Mohammed Abedin, Mehdad Jafar na Ibrahim Shariazade, akidai kuwa walisafiri kwenda Urusi na Venezuela kutoa msaada wa kiufundi unaohusiana na teknolojia ya drone. Hatua hiyo inajiri katika kipindi ambacho juhudi za kidiplomasia kati ya pande hizo mbili zinaendelea, huku mvutano ukibaki juu kuhusu mpango wa nyuklia na shughuli za kijeshi za Iran. Siku ya leo, Marekani na Iran zitafanya mazungumzo kuhusu suala la nyuklia na makubaliano ya nyuklia. Maafisa wa Marekani na Iran wanatarajiwa kukutana huko Geneva siku ya leo Alhamisi kwa duru ya tatu ya mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja, wakati Rais Donald Trump akitishia kuishambulia Iran iwapo makubaliano hayo ya nyuklia hayatapatikana. Mazungumzo hayo yanatarajiwa wakati Marekani ikiendelea na mkusanyiko mkubwa zaidi wa kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati tangu uvamizi ulioongozwa na Marekani wa Iraq katika mwaka 2003. Wakati huo Iran imeapa kujibu kwa nguvu endapo itashambuliwa. Mazungumzo haya yanaonekana kama juhudi za mwisho kuzuia mgogoro wa kijeshi, ingawa unawezekana, lakini pia kufikiwa kwa makubaliano bado haujawa wazi. Trump amesema anapendelea suluhisho la kidiplomasia na ameeleza kuwa anafikiria kufanya shambulizi dogo la kijeshi ili kushinikiza viongozi wa Iran wakubali makubaliano ambayo yeye anayataka. Miongoni mwa mambo ambayo Trump anahitaji ni Iran isiwe nchi ya kurutubisha uranium, kwa maana iachane kabisa na mradi wake wa nyuklia. Lakini jambo la pili ni Iran iachane na mpango wake wa uzalishaji wa makombora ya masafa marefu. Kadhalika isijihusishe na ushirika na makundi ya kigaidi, kwa maana kwa mfano makundi ya Hamas, Hezbollah ya Lebanon, lakini pia na wapiganaji wa Kihouthi huko nchini Yemen. Iran imekataa ombi la Marekani la kusitisha urutubishaji wa madini ya urani ndani ya mipaka yake. Na hata hivyo kumekuwa na dalili kwamba iko tayari kutoa baadhi ya mapendekezo ya maelewano kuhusu mpango wake wa nyuklia, kama ilivyokuwa katika duru mbili zilizopita zilizopatanishwa na Oman mapema mwezi huu. Ujumbe wa Iran utakaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi. Kwa upande wa Marekani, wawakilishi ni pamoja na mjumbe maalum Steve Witkoff pamoja na mkwe wa Trump Jared Kushner. Katika wiki za hivi karibuni, Marekani imetuma maelfu ya wanajeshi na kile Trump alichokiita msafara mkubwa wa manowari katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, ukiwemo meli mbili za kubeba ndege za kivita, meli nyingine za kijeshi pamoja na ndege za kivita na za kuongeza mafuta angani. Kwa miongo kadhaa, Marekani na Israel zimeishutumu Iran kwa kujaribu kwa siri kutengeneza silaha za nyuklia. Iran hata hivyo inasisitiza kuwa mpango wake ni wa matumizi ya amani tu, ingawa ndiyo nchi pekee isiyomiliki silaha za nyuklia ambayo imerutubisha urani kwa kiwango kinachokaribia kile cha kutengeneza nyuklia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya dhidi ya makubaliano yoyote yasiyojumuisha makombora ya masafa marefu ya Iran na makundi inayoyaunga mkono. Kwa muda mrefu, Netanyahu ameielezea Iran kama tishio kubwa kwa usalama wa Israel na chanzo cha kukosekana kwa utulivu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Wachambuzi wanaamini kuwa waziri mkuu huyo
ambaye alitembelea ikulu ya Marekani mapema mwezi huu, huenda anasukuma ajenda ya kampeni yenye lengo la kuiondoa madarakani serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Marekani ina hifadhi ya pili kwa ukubwa wa silaha za nyuklia duniani. Israel pia inaaminika kumiliki silaha za nyuklia, ingawa haijathibitisha wala kukanusha rasmi. Kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti la Marekani, Chuck Schumer, alisema kwa ufupi, hili ni suala zito na serikali inapaswa kueleza wazi msimamo wake kwa wananchi wa Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.